السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله سبحانه وتعالى. والصلاة والسلام على رسول الله نبي الرحمة وعلى آله وصحبته الذين اعتصموا في الأمة وعلى آله وصحبته إلى يوم الدين. أما بعد, tunaingia kwenye namba mbili ya manukato. Manukato namba mbili. Namba mbili, manukato. Faida ya manukato. Faida za manukato namba mbili. Kichwa cha habari kitakuwa namba mbili, faida za manukato. Wiki iliyokwisha tulisema faida mpaka ya tisa. Manukato, faida mpaka ya tisa. Ukihitaji hana yosema haya, vitabu viko vingi, nikutajie vichache. Tafuta Tibu Nabawi ya Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi. Tibu Nabawi ya Imamu Ibn Qayyim al-Jawzi. Nenda katika mlango na zunguzia atibe. Lakini pia nenda kwenye kitabu kingine, Faidul Qadir. Faidul Qadir. Hii ni sherih ya Jami'u Saghir. Faidul Qadir, sherih ya Jami'u Saghir, juzu la kwanza. Utapata faida manukato. Na viko vitabu vingi. Haa, nimefurahi kidogo nimewategeni vitabu. Haa. Na utakuta kule kuna mambo mengi yanaelezwa kwa upana wake. Kuswa manukato haya. Haa, nimetaja vitabu viwili. Mkijifurahisha nitataja tena vingine tena. Vya manukato haya haya. Leo tunaingia kutaja faida ya kumi ya manukato. Faida ya kumi ya manukato, yuzakil fuadi. Yuzakil fuadi. Manukato huwa yanang'arisha moyo. Yuzakil fuadi. Hawata kusema niseme yuzakil fuada. Ndiyo ni mafuli hiyo, lakini sasa nasimama, siwezi kusema yuzakil fuada. Yuzakil fuadi, manukato yanang'arisha moyo. Moyo wa binadamu unatakiwa kama vile mtu unavyoweka, unavyoenda kwa shushaina akakusafishia viatu, na moyo pia huwa unapigwa msasa, unang'arishwa. Unang'arishwa na nini? Na manukato, uturi, harufu nzuri. Unaona faida? Sasa wewe ambaye unachakachua manukato yanakuwa hayana harufu nzuri, unatuharibia nyoyo, zinakuwa haziwezi kusafika. Kuna usafi wa moyo kwa ibada, na kuna usafi wa moyo kwa vitu vilivyoumbwa na Allah. Kwa hiyo moyo pia huwa unapigwa msasa. Kama mtu mlango wako umekuwa muda mrefu, unataka kupaka rangi, unapiga msasa, unapaka rangi nyingine. Na moyo pia huwa unapigwa msasa. Unapigwa msasa nini? Na manukato. Yuzakil fuad. Manukato yanasafisha moyo. Faida ya 11. Yahiju shahawa. Yahiju shahawa. Manukato huwa yanakaribisha matamanio mapema. Yahiju shahawa. Manukato yanakaribisha matamanio mapema. Kwa sisi ambao tumeoa, na kwa wanawake ambao wameolewa, hebu tufanye majaribio. Siku ambayo mke wako hakujipiga unyunyu, au siku ambayo mume wako hakujipiga unyunyu, unajisikiaje wewe? Eh? Nafikiri utakuwa unajisikia ovyo. Unajisikia ovyo. Unyunyu, uturi, yahiju shahawa, huwa inakaribisha manukato. Sasa leo watu wengi wanasema, mimi siku hizi hisia zangu zimekuwa kwa mbali. Sheikh, rudi kwenye manukato. Mwambie mkewe awe ni mtu wa manukato. Matamanio yako utaona jinsi yanavyokuwa karibu.
Hiyo ni faida ya 11, manukato ya hiju shahawa yanafanya ile hanjama ya mtu inakuwa ni nyepesi kuhanjamika. Na ndiyo maana Uislamu umemkataza mwanamke asipake manukato alafu akatoka nje ya nyumba yake. Kwa nini? Moja ya hatari wale watakaumusa ale marashi yale ya hiju shahawa. Hadithio nafikiria watu wengi mnaijua, imemkataza, amelaaniwa mwanamke ambaye amejipiga manukato akatoka nje, sababu atasababisha timwili la shahawa kuwa karibu. Kwa hiyo hiyo ni faida ya 11. Tunaunganisha kwenye zile tulizoanza, tulishare 9, kwa hiyo tunaendelea. Hii ni sehemu ya pili. Faida ya 12 ya manukato, yaskhinul a'dha'a. Yaskhinul a'dha'a au yuskhinul a'dha'a, huwa inaleta ujoto kwenye viungo. Huwa inaleta ujoto kwenye viungo. Yale manukato yale huwa yanasaidia mtu joto lake lisipotee mapema kwenye viungo. Kwa hiyo hata kwa mtu ambaye amepata stroke, pamoja na kumtibu, tiba anazopewa, basi vizuri awe anajipulizia manukato, kwa sababu yuskhinul a'dha'a au yaskhinul a'dha'a huwa yanaleta joto, yanapandisha joto kwenye viungo vyenye baridi, yanapandisha joto manukato. Muona faida manukato? Sio jambo dogo hilo. Sio jambo dogo. Na kule peponi kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna miti kayuba kule kwa ajili ya kutoa manukato tu. Hiyo ni faida ya 12. Yana pandisha joto, yanafanya joto la mwili linapanda kwa mtu ambaye viungo vyake vinaguruda, vina maradhi ya guruda. Napandisha joto. Faida 13, yamna'ul ariyaha almutawallida fil am'ai. Yamna'ul ariyaha almutawallida fil am'ai, huwa yanaziwia manukato, harufu mbaya ambayo huwa inazalika kwenye baadhi ya viungo vya ndani. Kuna mtu mwingine unakuta anakuwa na harufu mbaya kwenye pua. Kuna mtu mwingine anakuwa na harufu mbaya kwenye mdomo. Anakuwa na harufu mbaya kinywa chake hivi kinanukanuka hivi. Au pua. Kuna mtu mwingine. Au unakuta mtu mwingine ana kikwapa. Kunuka kikwapa, kunuka pua, kunuka mdomo. Ni kuna viungo vya ndani huwa vinatoa harufu. Sasa harufu ile mara nyingi huwa haitoki kwenye sehemu ya haja kubwa. Kwa hiyo inachimbuka kuja juu. Sasa manukato yamnaul ariyaha almutawalida fil amwa, huwa ukijipuliza manukato, yani vile unavovuta vile ile harufu ya kumavu unavovuta huwa inakwenda mle ndani mle, inatibu maradhi ya mtu ambaye viungo vyake vya ndani vinatoa harufu mbaya nje. Manukato, muona faida hiyo? Hiyo ni faida ya 13. Faida ya 14, kwa sisi wanaume, yu'inu ala albahi. Yu'inu ala albahi, inasaidia nguvu za urijali. Yu'inu ala albahi, yanasaidia nguvu za urijali. Kwa hiyo kule peponi kule, mtu atakayekuwa na wake wachache ni wake 70. Peponi mwenye wake wachache ni wake 70. Na kule kuna manukato peponi kule. Moja kati ya manukato ni kusaidia nguvu zetu ziwe imara. Kwa hiyo yu'inu ala albahi, manukato yanasaidia nguvu za urijali. Kwa hiyo unaona manukato ni muhimu sana kwa wanaume. Pamoja pia na wanawake, yanasaidia baadhi ya vitu kwa wanawake. Hiyo ni faida ya 14. Faida ya 15, yamna'u min badi swada'i. Yamna'u min badi swada'i, yanaziwia maradhi ya kipanda uso na kifafa.
Subhana al-Malik al-Qudus. Ona Uislamu ulivyo mtamu dini yetu hii. Yamna'u min ba'di swada'i. Manukato yanaziwia kuwa mtu ana maradhi ya kipanda uso. Lakini pia yanaziwia maradhi ya kifafa. Hatuzungumzii kifafa cha kurithi. Wala hatuzungumzii kifafa cha mtu ambaye amewatenda watu akamkongota dua. Hatuzungumzii. Nazungumzia kifafa cha kawaida. Katika moja kati ya vitu ambavyo vinakinga kifafa ni harufu ya perfume, harufu ya uturi, harufu ya ubani mzuri, harufu ya udi mzuri. Wayamna'u min ba'di swada'i. Manukato yanaziwia maradhi ya kipanda uso na kifafa. Faida ya 16, wayuqawi ad-dimagha. Wayuqawi ad-dimagha. Manukato yana leta uimara kwenye ubongo. Yuqawi ad-dimagha. Manukato yanaleta uimara kwenye ubongo wa mtu. Kwa hiyo hata kama umri wako umekwenda sana, kusahau sio ni kitu nadra sana kwa mtu ambaye alikuwa anatumia manukato. Kusahau hivi ni kitu nadra sana. Kwa hiyo ubongo wa mtu unakuwa unapata nguvu, unaimarika, unastawika upya. Jamani, nimetaja vitabu viwili mnaweza mkarejea kule. Maana msije kwa sababu bwana mmoja anatuambia maneno hatujui ameyatoa wapi. Nimetaja vitabu viwili, Tibu Nabawi ya Ibn Qayyim al-Jawzi rahmatullahi alayhi, na nimetaja Faidhul Qadir Sharhu ya Jami Saghir juzu la kwanza. Kurasa tafuta mwenyewe. Changeni vifaa jamani, mnatukosesha raha. Tupeni raha na sisi tuwapeni raha 100%. Kwa hiyo kawi dibagh huwa inaupa uimara ubongo wa mtu. Faida ya 17, wayanfa'u min ala lilbaridi. Wayanfa'u min ala lilbaridi. Manukato yananufaisha maradhi yote ya buruda tumboni, maradhi yote ya baridi tumboni. Na maradhi ya baridi tumboni mara nyingi wanapata akina mama. Ndio maana nimesema kwa wanaume yana manufaa na kwa wanawake pia yana manufaa. Yanfa'u min ilalil baridi. Manukato yanasaidia kuponyesha maradhi ya baridi. Maradhi ya baridi mara nyingi yanakuwepo kwenye matumbo ya kina mama. Na akiwa kwenye, na maradhi ya baridi katika matumbo ya kina mama hasa kwenye uzazi, hedhi yake huwa haitulii. Na mimba wakati mwingine huwa zinaanguka. Au anaweza kuzaa mtoto wa njano. Subhanallah. Manukato. Kitu ambacho leo wauzaji wanachakachua tunawachekea. Ni lazima turudi katika Uislamu wetu. Kwa hiyo faida ya 17 ya manukato, yanfa'u min ala lilbaridi, yanasaidia kutibu maradhi ya baridi kwenye matumbo ya kina mama. Siwezi kusema mambo mengine hapa. Lakini baadhi ya wanaume huwa tunagundua kwamba nyinyi pia mna baridi, tunagundua. Nikisema hivi tumeshaelewa na Kiswahili hapa. Ya 18 na ya mwisho katika ambazo nimekusanya. Ya 18, wayubtilu amala sumumi, na yanabatulisha uharaka wa kushambuliwa na sumu. Wayubtilu amala sumumi, na unaweza ukasema samumi ni sawa, lakini ile ni sum. Nikisema pia kwa maana ya sin na fatha ni sawa. Wayubtilu amala sumumi, yanabatulisha utendaji haraka wa sumu. Yaani unaweza ukamua na nge, ile sumu yake ile itakuwa yani kukupata kabisa, kwa nani inakwenda taratibu sana. Hata nyoka, hata bahati mbaya, mtu akipewa sumu, kama ana kanuni ya kuwa anatumia marashi mara kwa mara, ile sumu
itamuathiri, lakini kwa kwenda taratibu, haiwezi kuwa na kasi sana. Manukato jisilivu. Nenda kusema, sasa, kwa nini sumu isiye nani? Ndiyo, mara nyingi unapokuwa manukato, si unavuta ni hewa. Ni hewa. Na damu, na mwenendo wa damu, si unategemea hewa pia. Hewa inategemea oxygen. Na manukato ni oxygen. Harufu nani? Sio carbon. Kwa hiyo, ni vizuri kuelewa Uislamu na kufundisha masomo, huwe yanakuwa na faida. Yani yanakuwa na faida tujama. Faida nyingi za kutosha. Kwa tunaishiriza hapa. Nimekwenda taratibu ili nieleweke. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.